kuwa na maisha mema, ili kula kunywa kuvaa kulala vyema. Maisha yangu yalizingirwa na utajiri ulizitele, sikukosa siku hofu kitu, maisha ni mwangu. Na mara huzuni kaja kwangu moyoni, nitazidije kukaa rahani. Na ukuta wa Yerusalemu umebomolewa, nikafadhaika, nikaomboleza, sikupata amani tena. Na mara huzuni kaja kwangu moyoni, nitazidije kukaa rahani. Na ukuta wa Yerusalemu umebomolewa, nikafadhaika, nikaomboleza, sikupata amani tena. Nani atasimama kama Nehemia? Nani atasimama juu ya wote? Nani atasimama kwa ajili ya kazi ya Bwana? Kanisa wana wa Mungu, twaangalia na nani ataanza? Kristo angalia. Nani atasimama awe wa kwanza? Nani atasimama kama Nehemia? Nani atasimama juu ya wote? Nani atasimama kwa ajili ya kazi ya Bwana? Kanisa wana wa Mungu, twaangalia na nani ataanza? Kristo angalia. Nani atasimama awe wa kwanza? Alivyotesa nafsi yake, nami nipe nguvu za kusali. Badala yake jeli na fitina, nifanye kazi yako. Wengine wakifa moyo, niwakumbushe kwamba ukaribu. Tungane sote, tumalize kazi ya wokovu. Kama alivyotesa nafsi yake, nami nipe nguvu za kusali. Badala yake jeli na fitina, nifanye kazi yako. Wengine wakifa moyo, niwakumbushe kwamba ukaribu. Tungane sote, tumalize kazi ya wokovu. Sasa huzuni imejaa kwangu moyoni, nitazidije kukaa rahani. Na ukuta wa Sabato umebomolewa, ninafadhaika, nipe nguvu mpya, nitetee imani yangu. Sasa huzuni imejaa kwangu moyoni, nitazidije kukaa rahani. Na ukuta wa Sabato umebomolewa, ninafadhaika, nipe nguvu mpya, nitetee imani yangu. Sasa huzuni imejaa kwangu moyoni, nitazidije kukaa rahani. Na ukuta wa Sabato umebomolewa, ninafadhaika, nipe nguvu mpya, nitetee.